anapewa heshima. Na si Afrika mzima tu, dunia mzima inamheshimu. Na shangaa kama mtu mdogo kama Kindiki anaweza tumia hawa vijana wadogo kuzuia baba kuingia mahali. Hawa watu wanafaa wajua wanatuchemusha. Wanapozidi kufrustrate huyo mzee, wanazidi kutuchemusha sisi. Sababu sisi wa Kenya ndio tunaumia. Mambo ile inafanyika Shakahola, serikali ilijua kutoka mwanzo. Na watu wengi hata wakati hii mambo ilianza muliona Ruto akitetea bibi yake. Alikuwa anamtetea kama si kama ingekuwa poroja angemtetea. 2007 muliona kitu ilifanyika kule Rift Valley, Eldoret. Watu walichomewa kwa kanisa. Mnajua nani alifanya watu wachomwe kwa kanisa? Nani alipeana orders? Ruto. Sisi watu wagopi kusema. Ruto. Na bado tuko bado na hiyo machungu. Kuna pia sisi watu wetu walipotelea kule. Hii inji. Na nataka kuambia Raila Amolo Odinga. Pia watu wa partisan wanafaa waongee haraka. Junajua, hakuna kitu wanaenda kuelewana pale. Raila Amolo Odinga ni mtu mkubwa sana inji. Raila Amolo Odinga ni president ambaye watu walichagua. Wanapoendelea kumuangaisha, wanaangaisha mwananchi wa chini. Imefika wakati sasa, kama Raila tunaweza kupatia muda kidogo turudi maandamano. Sababu tutakubali Kindiki, saa hii mambo ya Shakahola, amujui kule North Rift venye watu wanakufa. Mmeficha, kuna maiti zingine zinaenda kuchimbuliwa huko. Sababu mabandit wanaua watu wametuzubaisha na story ya Shakahola saa hii. Lakini kule Baringo, kule nini huko Marakwet, watu wanakufa. Na unasikia hata wa MP wenyewe wa Rift Valley, saa hii waongei. Wamaachia wale wajamaa wa Mount Kenya ndio wanaendelea kuongea. Juru Ruto anajua mchezo anachezea watu wa Mount Kenya. Ruto anajua mchezo anachezea wale viongozi wa Mount Kenya. Ruto si ati anapenda watu wa Mount Kenya. Kwani tu wasema alikuwa anachoma Mlui? Alikuwa anachoma Mjaluo? Alikuwa anapigana na nini huko? Akasema lazima watu watatonga mashamba zetu. Saa hii baba alikuwa anaenda pale Shakahola pia yeye kushuhudia kama Mkenya wa kawaida. Kitu ya kwanza walitoa media pale. Ni nini serikali inajaribu kuficha? Wamekuja wakaingiza Ezekiel kwa hii story. Lakini ukiangalia vizuri, Ezekiel ni pesa yake walikuwa wanataka. Ezekiel si ati alikuwa na shida na ati na hii Makenzi kuuziana na tukifanya biashara na wewe, uniuzie hii simu. Sasa alafu upatikana skandali utasemekana tunafanya biashara, sasa sisi tunafanya hiyo kazi pamoja. Hao watu walikuwa wanataka pesa ya Ezekiel. Ndio maana wameshaanza kutumia mbinu za kupata hiyo pesa. Lakini ninawaambia, mliona mtetemeko juzi, wale walisikia hiyo mtetemeko. Watu wanaenda kukufa hii nji, na wale wanaenda kukufa na hao viongozi. Sababu huwezi ngangania mamlaka ambayo mamlaka wewe hujui kwenye watu wanaongoza. Huwezi ngangania nji ambayo hujui uongozi unakaa namna gani. Unataka kuchukua nji uongoze kama unaongoza shule. Sasa hii wa Kenya wamechanuka. Na tumetulia tu sababu Raila Amolo amesema tutulie. Wakati baba atapiga firimbi, nakwambia gari la moja kuna mtu atasimamisha. Sababu vijana wengi sasa hawana kazi. Vijana wengi sasa shule zinafunguliwa, hawajui watoto wanaenda shule namna gani. But serikali inajaribu kila kona, inataka kuumiza mwananchi. Badala ya kuwa kusaidia mwananchi, inataka kuumiza mwananchi. Inaumiza mwananchi kwa namna gani? Kila kitu inaongeza. Anakuja na kuletea ile kitu wewe upendi. Unaambia utakula matumbo upende usipende. Kama utakula will not the, the commander in chief. Tutaishi hivyo mpaka lini? So sisi kitu nikimalizia nasema hivi. Hii inji ni kubwa sana kumshinda huyo Kindiki. Hii inji ni kubwa sana kumshinda huyo Ruto. Hii inji ni kubwa sana kumuliko Gashagwa. Sisi ndio wananchi. Na inji ni sisi. Na tuko na uhuru wa kusema. Juzi tumeona tunatumiwa hapa vijana na mabisto ni kama wamekuja kutafuta Al-Qaeda. Sababu aturuhusiwi kudemonstrate kwa ajili ya kutetea haki yetu. Tutasimama hivyo mpaka lini? So Raila Odinga tunangoja pia utupatie mwelekeo na tunakupatia muda kidogo. Hata hizo 30 days ni mingi. Tutakuwa tumekufa. Njaa inatuua. Mtasema tena ni Shakahola. Sisi hatukuli.
juu za tuwezi ya 40 bei ya unga. So tukingoja mpaka hizo 30 days tunapatia watu ujanja, alafu wanajipanga wanatuletea makachinja hapa wanakuja kututisha hapa. Raila Amolo Odinga, tunakuomba kutoka Mombasa pia kuja tuambie kitu natufurahia. Sababu mwenye tuliona ni opio wa ndai. So sisi bado tunajua maandamano ipo, lakini tunangoja sauti yako. Asanteni sana.